Est-ce que c'est Rebecca Zawana? Je, Dada Rebecca, yupo hapo? Nakuja kushuhudia makubwa yenye Mungu ametenda ndani ya jamaa yetu. Ezalaki jeudi tango tozalaki na jeune ya 3 jours. Ilikuwa kani siku ya 4 wakati tulikuwa na mafungo ya chakula ya siku 3. O dernier jour wana ezalaki jeudi nde mobana ngai kubenga ngai. Ile siku ya mwisho ilikuwa kani siku ya 4 njo mume wangu akaniita. Abi Naomi yakana nonoki kende na mepa ya Rebecca kende tala Rebecca na nukuna lobi mtu nezo sua. Akasema kwamba Naomi kuja haraka wende umangalie Rebecca sababu anasema kwamba ana maumivu kichwani. Okay. De ango anatango na zaleki na komika ka place na sala ka msala kuna na hospitali na latika tablie na longoli mbalamoko. Nikafika tu pale kwenye mimi natumikaka nikabadilisha mavazi na kuondoka papo hapo. Na kiwe pa ya Rebecca. Nikaenda kumona Rebecca. Tango na kome pa Rebecca na kutie na chambre za fanti na chambre na mbetu nae. Wakati napofika kunyumba yake na mkutana iko mchumba yake anaikaa kukitanda. Mbali neza yake na voyage na kutake kaka na mama bokilo nae. Mume wake alikuwa safarini nilimkutana tu na mama yake mukwe. Dena tango na kome na tuni Rebecca nini ezo sala yo. Wakati nilipofika nikamuliza basi Rebecca nini shida gani? De mama bokilo na biso ya ABC nga ya lobi ke Rebecca vraiment alobi babenga kaka yo Naomi yondo ebikisi na njo akani mama muko akaniambia kwamba Rebecca anasema wakuite tu wewe njo unajuaka dawa yake. De na tuni Rebecca kasinga na ebikisi na ndenge nini soki mtu ezo su asimela kata paracetamol. Njo nikamuliza Rebecca mimi ndajua dawa yako namna gani kama ni kichwa su ukunye tu paracetamol. Alobi ya Naomi mwaete ende na ebisiye telemana nto bima na chambre toke ndenano na salo. Nikamambia basi simama tuende basi musalon. Tango toko mina salo na mwona kietaneza laki mabe mingi alobi ke mtu ezo suwa makasi mwaya siporteza te. Tulipofika musalon akaniambia kwamba kichwa yake kona uma sana hata weza kuvumilia. Mama bokilona alobi komsa ke inano kolukele ndunda na wenze ndenga pe na alobi te na kende kolukele kisi na bafarmasi wana pona kima kisa hata komema kisi. Muku akasema nenda tafuta mboga kusoko na mene kesema mina kimbia kutafuta dawa kufarmasi sababu nilikuja haraka sikuja hata na dawa moja. Tango na bimi na farmasi na tuni na farmasi ya penewa ezala kiwana baibu singa meme parastamol ezate zaka ka dakika tatu nde zali. Na senga kiki sio na zaki nango dawa niliuliza wakasema haiko ya paracetamol. Nde tango na ena kisi wana na ena mususu ya kotuba ponzo toneza kimoto. Nilikakuja basi na dawa sababu nilikutana pia mwili yake iko na joto. Tango na ABC Rebecca na lingi na buka mpule pona tuba e. Nika mwambia basi Rebecca mina tafuta nifungue hii mpule juu niweze kutoboa. Na weki mote maybe singa tika wana likola mesa. Nikasikia roe na niambia usimutobole acha ayo hapa. Na lobi ndenge mote mebo ifona pese nano oyo dakika tato na sombeli oyo nano eko kako ya pese nano mutu na ena. Nikasema basi na muna roe na katala ni mupatie tu hii dawa ya inaitwa na kwa jina dakika tatu iliweze kutuliza kwanja maumivu ya kichwa. De tango na fongoli kisi wana na tie na maboko na ena koti na makusane pona kende kozwele maya kumela na kisi. Nilipotarisha dawa nikenda kutafuta maji ili aweze kunya dawa. Kwaya na maiboye. Ufika na maji ya kunywa dawa. Maboko na eba ntiko kupama mbala moku wazwe bisanga. Yana mi mkono wangu. Mkono yake naanja kutetemeka. Anaanja kumwelezea dada. Tazama mkono wangu na mune naiko natetemeka. Mbala moku mtu akwei. Tangu akwei mtu penza akei. Papo hapo mtu akaanguka na kuenda. Na bantiko lenga na binzambe na ngana zanga mokwa wanakosala ndenge nini. Nikaanja kutetemeka na woga nikajiuliza basi Mungu wangu mimi nakotoa hapa mimi mwenyewe nitafanya njo nini. Tangu akei azokoba na koke na donke mtu abantiko nguluma. Mtu wakati alipoanguka nazimia basi pumuzi nabadilika naanza kuongoroma. Tangu abantiko nguluma wana ayeko arete asali kaka mtu akei mbala moko. Pumuzi kekwa sasa inakatika. Mtu akei mbala moko na simbi makolonyoso malili. Mtu ameenda tayari miguu yote na rudia baridi. Ata batima motema tamu keza lakite akeiti ya misumbeli esili. Ya roho inaisha paka mtu akajikojolea kumwili.
De angowana na ba se jen seremoko akutakinga ipai na ena zole la na zangi na sala ndenge nini. Dada moja alikuwa alipita pala kani kutana niko nalia nimekosa nifanya nini. Na meki kuzua telefon na benga pastere telefon e kwei na maboko na zoko kate. Nikashindo hata kushuka kushika simu ili uneze kumpigia mchungaji nilishindwa kabisa. Na buwa keli jen serona telefon na ebisi luke langa pastere abonde la nukinde konangaza. Nikompokeza simu hiyo dada manya alipita pala kamambia fanya haraka unitaftie mchungaji ni muite ili aweze kuomba sababu hapa mambo inaharibika. De ango sero ana lukelinga pastera jina sololi na lobi pastera awa Rebecca si akufi deja. Jo nikapata dada huyu akanisaidia nikapata namba ya mchungaji nikampigia mchungaji nikamwambia hapa tayari Rebecca ameenda yake amekufa. De pastera bandiko bondela. Ndio pale sasa mchungaji akaanza kuomba. Abonde alobi natia telefone na matoi ya Rebecca. Akaomba akasema nitie simu kwenye masikio ya Rebecca. Abonde tanga abonde. Anaomba wakati alipokuwa kiomba. Esala ki ata 2 minuti te. Haikufanya hata dakika 2. Rebecca zungi. Rebecca anarudia. Rebecca zongi. Wakati Rebecca na lamuka. Pastera ebi singa simba makolo na ye. Mchungaji anasema gusa kumigui yake. Na simbi makolo za malili. Na gusa migui yake ko baridi. Abina simba pe na panzi na ye kotoyo. Anasema pia niguse kwenye mbavu yake ngambo hii. Simbi na panzi na ye donke enzo teza malili. Na gusa kumbavu mwili yote ko baridi. De pastera ebi singa vrema ya mona ki Rebecca deja si akufi ya binina nzoto. Mchungaji akaniambia kwamba tayari alikuwa alimona Rebecca amekufa iko na jende yake vrema kwa toka mwili. Eloko nzambi asale lingana ebite pongo ngeza muke. Basi kweli kabisa enye Mungu amanitendea sijue niseme nini. Muda njoo inatukosea. Tikete nzambi ya Rebecca vrema nzambi ya Ben Bilombe. Acha basi Mungu wa Ben Bilombe abarikiwe daima. Aleluya. Deango leki nangaki kozonga temwanyaji muke ona lingaki kopesa na par ngai. Dada yangu amefufuka amerudia njoo ushuhuda nye mie nilitafuta nishuhudie. Rebecca kikozonga. Rebecca karudia. Donc témoignage ya mibalo nzambe asalilingai. Basi ushuhuda ya pili yenye Mungu ananitendea. Donc nazaki na class tangu tosali examen. Tulikuwa ku sante tuko nafanya examen. Tangu tosali examen mukole examen asuka. Siku ya examen ya mwisho. Moteme ebi singa ko kende na class te kendende na eglise. Roy kaniambia kwamba basi usiende kumasomo uende kwanza kanisani. Na yeye eglise hapo pastor ndate yake mkoloana penza au sio kanisani mchungaji njoo alihubiria ile siku upako ilikuwa kuna nafasi yake. Nde lobi angota ngo na kei kusali examen. Basi kesho yake wakati nilipoenda basi kufanya mtihani. Na pewa nazanga kika 4 examen na sala kike. Nilikuwa nilikosewa mitihani 4 mashindano 4 sikufanyaka. Na lobi nzambe sale langa ngolu vraiment ndenge na yaki lobi ko bonde la vraiment na zwa kingonga te ya kuetidie na kusala ndenge nini. Basi nikaambia Mungu nisaidie nilienda njoo kukanisa nilikosa wakati ya kutayarisha mashindano. Tango na kei kuna nake ndo sale examen na luka papio ya 4 kuro na zanga basi, kina wakati nilipoenda kufanya mtihani na tafuta vikaratasi ili niweze kujifunza hakuna nikakosa. Na kei kuna na ABC DG na biso ke vrema sale la binga ngolulu ke langata na kati ya biloko na yeso ki ata reste zali na tal soki kuru nini na zanga kipo sala. Nikaenda kumwelezea mwongozi kusema kwamba nisaidie hata na hivyo vitabu fulani niweze kutayarisha sababu sina. Alukabo ye loko ezate. Anaenda tafuta anakosa. ABC ngatika na tala nano na kati ya kuru na ngaya pwepo na tala soki ozanga kibakuru nini. Acha basi nichunguze kama wewe ulikosa basi mitihani ngapi. Kota la boye akuti vraiment nzambe atie point na ye na seri na yeye moko atakumoko akachunguza anakutana Mungu ameweka manukta alama zimewekwa ijapo sikukua nazo atuninga yo bonde la kawapi akaniuliza basi wewe unaombaka njo wapi mimi na bonde la kana eglise passe bene pene na prison nikasema kwamba mimi naombaka ku kanisa ya mchungaji bene pale pembeni ya prison aibi singa eske iko kaki te bino na pastor na boya kikotia pwena kati ya nini na je haiwezekane kwamba ni wewe na mchungaji wako njo mlikia kuongeza maalama hapa. Na ABC pastor na ngaza ndo kite wana nzambe ndia tia. Nikasema kwamba mchungaji wangu haiko mlozi Mungu njo ameandika hizi alama hapa. Donc nde angwa ebi singa zonga na omika sio kosale examen ya wapi pwe yangoe sietie ya nina sinyatika na ngai moko. Naomi rudia yako nilisha saini alama ziko tayari. Utafanya tena nini.
Na zeli resultat, tango resulte bimi. Kangoja basi majibu wakati ilipotoka. Na bimi na 68,7%. Napata nukta makumi sita na munane juu ya mchwa. Basi Mungu atukuzwe. Alléluia. Amen. Nous pouvons acclamer notre Seigneur pour tout ce qu'il est en train de faire. Nous acclamons le roi des rois. Gloire à Dieu. Amen, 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 amen. Que Dieu soit loué. Mungu asifiwe. Le même Jésus qui avait ressuscité Lazare est ici parmi nous. N'attendez pas voir Jésus de Galilée venir ici. Jésus est ici. La Bible dit Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Nous remercions le Seigneur pour notre pasteur, pour tout ce que le Seigneur est en train de faire au milieu de nous. C'est une grande bénédiction pour Bethel Tabernacle. Nous acclamons très fort les rois des rois. Hallelujah! Amen! Amen! Amen!